kanya maluvuzi. Mwe kude, enyumba yonna eto imujeti sewe, tisa wa ntubaluvuza tunye chile chibanda cha filimu. Dada mwaga la male kuchinja kubuja, mwana yomudu yenga sobetua. Bale kite chinja kukole, enyumba yonna mujeti se. Mwani, chabu, mzae, mzae, mzae. Ya feba abo. I'm going to go to the bench. I'm going to go to the hospital. Now, subscribe to the channel.
ya witu geza kati ndewe za newe ntima sabu sikula ibu